All right, Sunday son. I hope you are getting me loud and clear. Also, keep about a time like this. Since we I think you are enjoying the show. In the new I'm trying to make everything well good and okay. And I hope asuki watrete mwana mabuna shikria unawakilisha rekodi yako
Naona kwamba network inanizungua kidogo jamani, kitu nakwambia kwamba nitarekebisha kile kitu kiwe shwari. As chinsa mna chiga cha wana mwana kwa baso kibotrete, let me welcome to the show as usual, as kama kawaida. Sijui kama unanipata, I don't know kama unanipata hapa na sijui kama unanipata kwa njia iliyo safi, but I want to welcome you. Karibu sana imeye show asa chinsa chiga cha wana mwana kwa ba also kibotrete. I hope nga everything will be well and good. So at this opportunity, smile. You see me struggling with network everywhere loud and clear. Happy light park after ngoja kurekebisha iga kocha neto kuwa ni 1 by 1 na kuja tuongee moja kwa moja, lakini tunakuambia kwamba wewe shikilia papo hapo na itakuwa sawa. I'm trying to kurekebisha network. Shangwe na kusifu ewe Bwana milele, na kusifu kwa shangwe na kusifu milele na milele. Karibu sana toke 1 by 1. Ninamira mbera uyaga iga. I'm trying kurekebisha mitambo ya nega if you're watching me, but I hope okay, I sing I mean go very well in the few minutes. Watching tinda about step notice this the second day asomoko iga 2020 2022 ikiwa tu ni mara ya pili tangu tuanze mwaka hapa, na uta kesho ya masema, but intra kesho kama kawaida ndio to take this opportunity and to imekete chabena as you alone buna so net ku chinga ke chabena. I want to take this opportunity ndio to make link you and invite our chief basani ba babiri batatu Neto wale kanya basani bago 2 3 batenga let's come to the show and let's talk about 2 3 4 issues. Ngakatenga asuke baterete binto bire where agwa sorry binto bire buya. Karibu sana toke show 1 by 1. And today we have a very topic very logic a topic but I want to welcome you as a singing show your topic here today. We want to talk about so many issues as a under bedroom today as Korea Wednesday, like in Korea Anko, we will do another things. But today let's talk about family issues, also family life. Samangana alia bedroom, tulara kusungumuzera gari kama Korea Anko, tulara somana ki. Yeah, are you a person? When the more people, when more very at age, when more very more about the more yeah. Today we have a good news to share here with. And I hope to check one by one, to check one by one, to
uh, uh, but I hope nga tunashirikiana moja kwa moja. But today mbwa tuturara kwanda mngana Yasmini Wairi asingenche ye mngana bedroom. Yesterday we talked about bedroom. Today we are there to talk about bedroom again. But tomorrow we will be doing another things. But lero iga tangwa animation. Ekro chingirete sediga ngonya goshane ngonya gotemani mutambo yane elinki iga no singo kolere. And I'm sending elinki nga singo gotumira trafiki iga mbota ki. Karibu sana godeshe mikigimo kabisa. Ninaendelea kusambaza link hapa na wewe nisaidie kusambaza link egera abantu wakuzi tuingie kwenye show moja kwa moja. Na kama upati hii lugha yetu jamani, ninaomba ukaze kufanya nini? Ukaze kukaribia kwenye show ya siku hii yetu ya leo. Tunapoenda kukaribia katika mchada wetu wa siku hii ya leo. And I hope kwamba itakuwa lit, utaenjoy the topic today, utafurahia topic yetu ya siku hii ya leo, na hakika itakuwa ni funzo kwetu kwa siku hii ya leo. Hakika nataka kuchukua nafasi hii na muda huu kuweza kuwakaribisha nyinyi nyote na tuweze kushiriki moja kwa moja. Najua kwamba ushirikiano utakuwa ni kitu kizuri sana katika siku hii ya leo. Nikwambia kwamba tangia tulipoachana mwaka jana, katika mwaka huu leo siku yetu ya pili kuweza kushiriki kwenye mchado wetu wa siku hii ya leo. Licha ya sisi kuweza kung'ang'ana hapa na pale, tumeona kwamba hali ilikuwa vizuri vile, kahoma kakuja kakatushika kidogo, sauti katulemea, sauti kaondoka jamani. Ikiwa shukuru sana Mwenyezi Mungu tena kwa wakati huu na fursa hii ya siku hii ya leo. Tumeweza kupatana hapa tuweze kushiriki moja kwa moja katika mchado wetu wa siku hii ya leo. And I hope kama nimeangalia hivi kano inashiriki naweza kuzungumzia vitu mbili tatu nikahakika hasa njoko story nege kwa moment na inwa hiyo. We want to talk about as today what we are sharing here today is very specific and is very more important. We want to umete kuna watu ambao wameoleka. Kuna watu ambao wameoleka na wamefanya nini? Kuna watu ambao wameoleka lakini sasa jinsi ambavyo hali ilivyo, hali si hali. Abantu bari batandege bote marriages. Kuna watu ambao kuna shida katika ndoa zao. But today we want to talk about so many issues as we are here. Tutakuwa na vitu very so important as SMA yende akabere. But if you get this link, just join in our show and let's talk together today. And tutakuwa ikirimo nyakorega I'm trying ko lute network yanega ne watu bonugo sibosini ni, but I hope we will enjoy the show. Ikira wasiri show just intena kiko kulikuntu nishaingia kwenye show. Tutakuwa comment chiko itaka ena mneye. Yeah, comment zianguke na mna huyu zifuatane hivi, yeah? So I want to talk about today about the issue. Ukiwa bedroom. Today I had a very important specific topic in a southern praise na tuko nasungumzana na marafiki zangu mahali. That's come to realize like a man you can rape your wife. Esa maneno wika mosata kwa kutarira mukago kina mwatiri nseme dia bedroom. There is a way, there is a procedure. This even the people going to abantu babere bonsi the two parties to enjoy the show. Yeah? Na benga akero endagere ryo sigete umuntu akwendagera ka okomani sometimes sabera bege okogechi. Yeah? Endagere na bera akore keke. Na bera akogechi. But ekero kare keke. But ekero go shendagere yo one by one kila mwe one ine na boko yunga ekene kwaragire. Lakini bona today tutakuwa ni mtabiri bitatu. Pole sana serio gerio. Detra quanto vire vita torero iga. Net monte ite 5. Yeah? Sing enjoy sano. Asega songo ti style sano. Yeah? Chirichira agere una yo monto oko ke partner yago ekire more entati process echimo tichinse chiri cha bedroom echinse ne chabona butuko. Kwa hiyo na abana kanyako baseri ntaracha kugwitira ubo sibono. Before nianze kumwaga unga hakikisha kwamba umefukuza watoto waende kulala. Baada kiseke TV tumeenda kulala. Fukuza watoto, it's time for sleeping. Wafukuze, tunataka kuingia kwenye show sasa. Fukuza watoto tuingie kwenye show, tunataka kuongea. Ne? I'm saying like this. Ndio kuana iga. Ekamo ntati bedroom. Ndio so atati department yo, but ndra soro hakikisha na ki wasari abana batewe na kibonega pindi ndo mocha morore mambi ko bate murove kyo ko na abana I've given you these things that getting kaigo ora sari abana abo karaba sari yango before interacha semeyo bono ngetu kwa basari bafukuze kabisa bafukuze
babukuse kabisa. So nde turakuwa na topic ya today tinjere sana ikiragere ako ki partner yawe kare muri esemeria yegetanda kare muri yegetanda not even yegetanda bedroom that bedroom but bedroom. That's what we want to talk today. The five tinjere sana chirora ako ki partner yawe na enjoy tena ki today it was late Jackson Okumu, Dennis Iswe, Fred Mugendi, Michelle Rojito, yingine ni ngumu. Domi yule mChelsea. I want to come to the show. Ngetenga na umutramo, they want to shiriki moja kwa wao. Masemo. Nene to kumi na vya kabere igo, and that's the vya kabere igo. That's what we want to share today. Tinjere isano. Chirioko wakio mundo, useko itani isano. Mwete tari, igo minute, mwete manante viga. Maga kwa negorega. Kagwe tani no musacho go mutari go kwanirana kemwe kila bedroom uteta go kwanire hakikisha umevaa akayanga getaka yiga kagote una ki kago weti maju bako mundo tenga kai ono yondo oyo moswati tari muswati oyo mukane bamura rero esokire ga. So that's what you want. How can you make your partner the 4, 5, we never turn or sita umondo was satisfied. Nino te Dennis iga mche tiamba linki. Tinjere sana ko umuntu gali getanda ako tari getanda not even getanda but bedroom. Your partner not even your bedroom not even your partner are satisfied. You know some things simply to be happen. Omonto mpango wa kando unakuja na simple way. Mpango wa kando unakujanga interrogate. Lakini kuzuye bintu bune biga partner yago abe satisfied. Ata venga indeed I have a wife, I have a husband. Someone isanigeta monere. Tinta nti isano uko make sure ko muisaniki. Na nemini werende etopa pia mangana yiko rugoro or nothing naki. Unapenda kifo cha mende ama unapenda styles. Karibu sana kwa jesho elinkero na itiri gabu. I hope that link itakufikisha hapa salama. Tushiriki moja kwa moja tokuwa na one by one as a show yetu tukolia lero. And charity teka emironge tatu ni sana ibire mechi nsenye chabono maragoba chiteka emironge ibire sana ne mutinyo rimo 2021 na bekire ni Kigali intete to shege iga ande to pike link igocha also me show tukwane tuteba nango turarase mane mangana bratatu turenga to wikira ase ritkeri gali lero. And I hope ngoso montorege iga ndobwatege iga tuteba ni mobaka se yende tukire ase semeli yende barimo kombwati go chaga iga neto mobwate one by one yada no monde you know abana iga wano ga tusio mereti gane turakwana me interview today singe tutkuri lero usasenyencho lero iga tutrara tebani tutrara somani abana na tera seria ba network yani ne what problem. I don't know say what mimi go so what yangire. I don't know say wewe umejaribu kuingia hapa ndani imekataa, but ingeringa ndotinga network yani very poor, very poor iga lakini rende let's try kwenye force na ku make sure nga twakore mangana sentirere ya bene rende kana bikire Kigali. I hope unde utaka soma chi comment iga Dennis they know domi mChelsea yes make testing Mike testing are you kwa testing make yago teto opike link na bikire gabu ichure I just link yibune koko tebi just enjoy the show ne don't na ki ainche na ki injere kyoko ke partner yago aba satisfied ai osaye urwote umwanchi injere ki agokogoki osenjere ki umwanchi yigo agokogoki anakufresha kwanza ipi Deno mChelsea yes make testing karibu sana Deno ayo nasema kwamba hiyo Chinese bana my site hiyo ndio pekee naweza soma. Michelle Rochito anasema kwamba watching karibu sana. Fred Mugendi waiting, are you waiting? I'm here. Freddy I'm here. Deno watching from Machakos. Dennis Aisoe from Macha
Macha kwake nani? Wilfred. Iko vipi mtu wangu? Macha iko noma sana, karibu sana. Jackson Okumu, Jackson Mukaya watching from Eldoret at TVI. Oh, Rift Valley Training Institute. You are watching us live pamoja. Asante sana. Karibu sana. RD iko pamoja, iko ndani na ndugu yangu hapa, naona hapa ameshika moja kwa moja. So I want to talk about a very important topic today. Let's talk about 5 ways that can satisfy your partner in bed. Na especially that top up of that one itakuwa ni hii. Je, wewe unapenda kifo cha mende ama unapenda styles? You mean what I mean? You know what I mean. So, okay. So in family life hapo tuko bedroom, na tusiogope watoto walale, na watoto tafadhali msitu watch. That's what I mean. And how ingageretenga itakuwa rit. So mnambegete gabuga enda tutora share one by one nda to join us show na bekire linki gabu linki ko trike go sumbwa nda tora semo neta wando ngono chatu igorere pete na netinda asaba na sore go ita mangana gaiga tinda asaba tinda kira munguru ngambia mono. Let me pray as we start our show. Let me pray as we start our show tonight. We bless you, your name. Thank you, my Father. Asante kwa nafasi hii. Tunapenda kwanza, tunaomba tukufu na neema na fadhili kutoka kwako. Tuombe kaze kutushika mkono kwa sababu wewe ni Mungu mwenza. Asante kwa maana unaendelea kutuwezesha kwa kila jambo, unaenda kutuelimisha kwa kila neno utukufu hadi utukufu. Jioni hii usiku huu wa leo tunapoenda kushiriki katika mjadala wetu wa usiku hii ya leo, tuombe kaze kutuelimisha na kaze kutufundisha mawili matatu. Pokea sifa na mdiwa milele. Na katika jina Yesu tunaomba kuamini. Amen, amen, amen. Ona na weke linki gabo. Sasa nimeweka linki hapo. Watu wakuja hapa tupige nayo. Sasa tupige nayo. Hapa tupanduki ngo. Unajua tusigo hisi na tukameke partner. Yeah? Petris Nyanchama. Obe, aya Petris. Umepotelea wapi? Njoo nisalimie by the way. Petris Nyanchama. Yes, amen. You want to talk in a very simple way. You know, ukioa, you have to understand your partner. You have to understand your wife. You have to understand your husband. Lazima ujue kwamba anapenda nini, hapendi nini. Ni nini anapenda, ni nini afanye nini, ni nini hapendi. Yes. Ni njia gani hizi ambazo you make him satisfied? What are the ways that can satisfy your partner? Deno eso inakuwa na hapa, karibu sana. Yeah? Bode regari tata kama kile bode regari kama umeka bantu bagoke. I don't know. Yes. Mambo vipi? Bwa sana. Iko vipi bana? Weirire buyaga? Weirete. Agonda kurgusia munchenda Machakos. Gusita ta January ago toreta ebirundo gesteri gete but let me welcome you go terene ndugu. In January. Yeah. Asante. Yeah. Ndete kwa karatu sokiri masoke malia etuma kwera so muchadara autochinjere isano. Osoko itani isano orago kyo muntu arago karachenge hanako kachenge atebenga nimbwato musacha agwa etoke riskai. Karibu sana. Ni wote nore no boy dogo. No ara. Niko wete. No. I saw it. I'm getting you loud and clear, pro. Irete. Agonda koranga network ya retire noma. Mama G for general. Mama the mama. Wacha nikwambie. Kwani iko nini?
Mama the mama anasema kwamba ni waziri. Karibu sana mama the mama. Yes, Ruth Nyamari haiko kuri konto. Hi Beatrice, I see you. Naona pale wote. They know I'm getting you. But I want us to share amangana iga. Chinjere, I want you on the naki. Chinjere sano. Usogwe tani echo. Mama Kifo general elingine toko bekere nchwa yango sensemu ya YouTube. Ndacho tenege ko bekere linki ga Mama Kifo general. Ara sensemu yendega batisi tinda ko mirale. Kile ni mitambe ni sensi. Tiamba bekere linki gabo. Nete motu monte ebiga iga. Ya mete wakati mo kwa bedroom. Mete utakamu mukungwa tokika ni mwato musacha. Ya. Kwa na ako tokika ni mwato ri meto. Akona juma ya dosh. Ya. Musacha wate chuma. Te wate ya tina bonera. Tochega. So chinjere sano. 5 ways that can make your husband, that can make your wife akwe amefurahia katika hiyo sherehe na aseme kwamba I'm very satisfied, I'm okay, I really enjoy hiyo kitu ilikuwa rit. Yeah, I know musacha boli. I know musacha kwa musacha boli. Yeah? Do you see that? That's what I want us to share today. Freddy. I am afraid. Freddy, Beatrice, the soul artist. Beatrice Nyancham. No you wete? Ningo wete. Mambo fepi. Mambo museto. Hey, yani na muntu kutaboli ka kitingone na bongo na konora ngora. Yana I will nora. I tell you my friend. Amine. How are you? Good, for example. Karibu sana divagane lyago karatu kwanya ndami yangu lyoka mchada naona manya Freddy anabogocha katwa gwetire. Yes, karabu atrere ko bano mwana narore gukwana gaiga ayo gocha konyo yani ogocha watangania sura ndio kirama gocha 1960. Beatrice Kunto baba. Na kwali baga na saorende dibaga ne dia ko maidia sana salimie before tuingie kwenye mchadara. Leo nataka kusoma kutoka kwako. Ingwane gantebi kunto baba kuolebia amatuko amange. Happy New Year. Happy New Year. Ha. Ndo chanyo wate anyo mogoko ichire upaka tima itinga ingo yondo kubekera data. Tebango bono nabondo chesho na muendere to biga mangana ya mansuga nenjiga na chirega igatrice nenje mpundiswe. Karibu sana. Mwete bono togo semani. Beatrice. Taracha kana ndeke to bua triga de kayemo ndate Freddy atokwani and then tumago chaka ndeke to monde naki ana kyoko ke partner age go katenga nimbo to musubati bo. I have a wife. Eto gari go chiskaria. Jenny Vakerubo, Mama the Mama Kifo general. I see you, karibu sana kwam. Happy New Year Dennis, umepotea sana, karibu asante sana. Ndikuwa nimepotea but I'm back. Thank you very much. Dada mkubwa kukurikuntu napotea lakini nipo na kamu haki. Karibu sana dada mkubwa. Naonzi kawatingi ya mwana mkwira na baba. Freddy, baba Freddy wewe bwana angibu, odi mie Mike. Freddy angibu odi mie Mike. Hey! Mama the Mama. Mama for this dinner. Mama the man. Yes, Tebango Dennis. Mbu yande ga kimama na kibwirire. Waire bia. Karibu ga yani ngomisati happy new year. Bota.
Motandi ngakiona kimoko misi motandi. Akimama gakito gwitira bosi gake asabanda. Mwanya kondi. Mama go kuri kwanto bai Mwanya kwanto kondi. bai kukori. Gose mbaro bakori obwanje. Yeah, mom, lazima tukutafuta wewe mama for kai. Tawangu na kimogendere tema. Bedem biatole. We are here karibu sana. Asante. Thank you very much. Asante sana. So what's up? Karibu bai. Imejaba ni bakiro bago ima batesti start a topic. Bago sibonyo leto genderete. Tura kwana igoro ya igore ndekoro kwanga chinjere isano. Ona go kimo poido gago kena ki nimbwate omuntu. Chiko kyo muntu gali bedroom gali bolere ago kachinga tebenga ninchi nimbwate omuntu. Yeah? Kararwango bosemi bokaigo. Chinjira isano chia bedroom o chinjira isano chia abantu bagwanjira bagendera gusimu kunjiri chia chibona. Yambe kiga. Ege songo na china beka ngale stock ora be umuntu arabe satisfied. Yani partner yago arabe satisfied na ki. How you can make your, yes. Hey. How can you make a partner to be satisfied? Yani exactly. Yani kuisanika naye kabisa. Njende tegote waiga. Okay. We are not okay. Myself, I'm not married, but what I have learned and what na zenye nimesoma na zenye nimefanya research, I want to say that again take tangani for a happy marriage. Tigato tewe happy marriage. Kerere happy marriage, ego combine bedroom, sitting room, kanisa, para, everything. Happy marriage. One, peace of mind. When you get a peace of mind from a woman or from a man you are married to, or from your husband, also your wife, you grow. Always aneka. Again to kabiri. Growth. Oko grow. Tori monto ori okonya gosabira. Korari. I know monto ori okwebwata bwata. Omete mokungu ta wisa nekonye na emborero oko sigiki lakini mangana agro na kimokora na kimowaga ne nyumba tori ko kora kwerende tori ko kora igo bono growth again to kende yani respect bono is the main point. Respect. Do you respect your man or woman? Evina kwani growth, respect, na kinand. Kire kina kwani kungutu ko itaban na kwani growth, respect na kire. Peace of mind. A peace of mind. Bono, evinte kire bi achiro combined together. You people, you are growing. Nandi bono kare kire borere we said to akwane gente kema tukamanga na ki abantu bakorek. You marry your best friend. Kero nyuwa meto musacha umukungu manyete. Mukungu mo kwa nereko sorry everything bedroom we go turn into miraculous thing. Yani you enjoy each other's company. You tell someone whatever you feel like telling him. Otariko musoka, otariko korakede you're just open to that guy. So for me, I would just say that. Nashire. Okay. So she's coming back. Freddy. Happy New Year. Happy New Year too. Nikagana that and nikiona wakwani le ina lo toni bana. Uno 2022 changamka bana. Ni changamuke ta. Aha. Biyor kabisa uno.
Yande tate ndugu. For a long time tutaraumira na by then. Hata mbora kuboka chika karankuna matata. Kakankuna mera. Kakankuna mera. Kai. Tigai. Mini wairende karibu gocha sana. Di bagani ili yago tusogeri masogi kwani yago and then mausa se mchadro dero. Karibu sana. Jango bakone bonse bali bakora jesho na nje na very for a long time nyabaso esho. Bono mchadro le rombu yole. Unaona to kwane rege ya kabisa. Kosa I know the people. Meta I know the people Freddy. Eh. You need the people that. Wana naonde to tora se vana ki. Ayen ko na kyo ko no ngoboro satisfied go se o tigeru e binyegera go se trigo isaneka na yo ko ba trigo isaneka in short. Okay, according na nje. Jango wande certified. No, my wife ungo ante galen ko wande certified. Yeah. Intombiro yo akwa na ile. Yes, You was in Jennifer. When Jennifer intombira akwa na bya muhimu abusana. In marriage the first thing that kabwana to consider is respect. Na kuwa faithful. Ibintu byamanya guforo. Na respect wende bujakira kuruso mukungu. Lazima awenda kwa maximum respect. Ono gento ngerekera kitagiri indara agili nere. Toko nyoma your friend have a test wife to you. To wende ko nyoma your friend maybe ngamoso meta nere ko se you akori mo ga nere gas yumo nyome. Think I so that the marriage will work. Yeah. Actually, umondo ko monyora maybe marriage might turgo using of ngoni ngoko nyoma osing kwanga go consider ngote to nyome friend ul mwana ranire. You can even date that month for 1 week. Then you mala. Ono njega dango ngonyo monto mwana ranire monte friend ya. I think it was an make a good marriage. Okay, yeni moni yako pati Alafu tuko round from 1 there, ndiko round tuendelee. one. Sawa. Tuendelee tuna nafasi. Tokende. Tonyo momonto tanjeti by the. You end up regretting by the no na monyora wana ikome goikana ndo konya kwa moment iro mukungonde maete ko konyoma kungwa be teri ogwanja okonyora ya true love na alikuwa monyorire kumbe alikuwa nyomete teri arorenge true love na ndendo kende to basa konyoma mukungwa ko bange rafiki yao ya tangane konyoma kwa bero mone nake kumugwa na yoagana ne konyoma nyomonde bwensi wikuriyo omonto oria enkoro yawe yanchete nande thobasa koba connected ng'uma konyoma omonto igwa connected umo maybe gose kurwa obwairi nini Kwani ni makosa ukalesikana onja rengo omaete esigano inche tindakana esigano bono orasiganirwa nyoro omae kwarete egento otancheti ng'ogo blame irio omonto aegweka yani ogwanja oria nwekera akoroseria endagera okoba certified oria oria okorosia endagera gwa doubt kwagani ng'a
kero onyoro siriaro rire kwaranga to konyeri kwabwa yomo yani uli certified wa minute to basa yeti ngo mangana yo ni rafiki anera auti on connect yetinde ko wa certified na roganya wa connect weta vinera ako obisiru yacha kutokea baadaye ngo blame. But si uamuzi ni wako, wewe ndio unachagua. Hata kama utakuwa ukiconnectiwa, bado uamuzi ni wako, you can choose. Of course uamuzi ni yako, lakini umete okanya ora mangana ara bisiru kati yao okanya ora sigani maybe nare kare okanya ora bana Right. Ando kende okay diankore kiwa kyomuizo now kero okoba marriage teninga gose kero kwa bere well to kero kwa nyora mana yoko nyoma naboko nyoma utabwati kende lakini to basa ko twara pressure maybe from your brothers from your parents bago kopete nga nyoma saisi to basa ko twara pressure nge yura nyoma muntu ta tanjeti nyome nga kiri weta eweka nga bono na ikire ngi weta ko bano muntu All right. Freddy shikilia hapo. I have a lot to talk. Tuko round 1 na tunaomba tu mix Kiswahili na Kikisii na Kizungu na Kijaruo pia. Naona hapa Okech, Pastor Okech is here with us. So and I hope kwamba tuende kushika. Pastor Okech, unmute your mic. I get through Tinyamari, poa sana. Adi dada mkubwa, thank you very much. Dada mkubwa, I see you. Sijui ulienda wapi kwam. I don't know umeenda wapi. Pastor Okech, unmute please. Yes, like that. Hello, Pastor. Wanezo asifiwe. Amen. Namuna bakwe. Abakwe Yesu ni kyagoteba. Mbuyande. Mata kubu bagere bwakire buya. Bwakire buya tebango. Buyane. Karibu sana, long time. Happy New Year. Happy New Year, brother. How are you? I'm fine. Imechukua muda sana bana, tujaipatana hapa. Nilikwambia unialike nihubiri sayare. Tangu nihubiri Hot TV, utaki niite tena nikuje nihubiri Hot TV. Nitakuita, by the way, nimekuwa off. Actually ni show ya pili mwaka huu. Jana na leo ndio nimefanya, sijakuwa. Okay. Yes. Anyway, niko mzima, nashukuru Mungu. Yes. So naomba tu nikukaribisha kwenye mjadala wetu hapa, and today we want to talk about tunazungumzia kuhusu let's talk about 5 ways that can satisfy your partner, not even in bed, but your partner can be satisfied. Mtu anasema kwamba anakutambua, anasema kwamba huyu ni mzee wangu, huyu ni mke wangu, na anakuwa satisfied. Unaona, kuna mtu anakitoka kutoka kwa nyumba kwenda kutembea, anaambia bibi yake tangulia nikufuate. Because of what? He or she is not satisfied with that partnership. Yes, karibu sana. Hiyo mada ni tricky. It is very tricky here. Lakini ni muhimu sana. Yes. We have to take responsibilities. Yeah, kama sisi kama wanaume. We have to take care. So sio kukaa tu eti wewe ni mwanaume. One, you have to take the responsibility of your family. That is one. Kuonyesha that you satisfy. Second, you must provide. Be ready to provide. Mbona itafanya usitaki kutembea na bibi yako? Because unaona kama she's not worthy. Na ulizanga swali, nani unataka kutengeneze bibi yako alafu ili utembee nayo?
ni wewe ndio unatengeneza alafu unatembea nayo. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, we have to show that we are real men. Na chukianga wanaume ambayo wataki kutoka nje kufanya kazi ili wana depend kwa watu wengine. So ili mwanamke ambaye niko naye hapa akiniona asubuhi nikitoka, anajua bwana yangu ameenda kutafuta. Na mimi pia nitajaribu tena nikuwe na yeye karibu sana. Okay, hiyo network imemtoroka. Meanwhile, we are still enjoying this show. Nande ebintu tokwana nagigane ebintu bire so important. Mete da abantu dakobwa gukwana. Mete ga abantu ne kwebacha responsibility. Wano I afraid. Freddy. Yanda ko bo. Ngwete mbolia. Ukonya kukwana responsibility. Tiangu bodi swali. No ende gali wole no ende gali over responsible lakini asemwe ndo turi konyara mukongo inagosike. Tako basika. Asemwe nere mukwe bati. Lazima omubeka be certified baka nebere ikwarure game ya kurara chitoro chiali. Toko motigira feelings umanya gonjokana na kitanda igo wakaganga ne chinsuri chiko morongo. Nyago tete umanya ngobere certified. Igo Kore we game wona ya ikira 90 plus ya elira. Mwachezire first half na second half. Kero montara alire. Alikuwa chikonyora nge moko chikochekaniko sensa 11. Manya abungo korore gento kiama lakini onyore. Ora monta akonya kuonjokana nakonya uko manya ebona abu. Utachezewa game kama Maita Maria tarari to amaga ndiruga to zingutumia abu gaki. Ona bana bararire. Wata bana bararire just talk. No. Lazima no jonga courage responsibility. No courage responsibility jinge gosena kino chomo gorendege. Onyore game itori konye chiesa buya. Togo sikunga mosacha. Ogo sikutu yani kulia kukosita korugoro. Lakini onyore asando atari kugosika maybe na omaetengo ikabale bagamba no anya momete no eproti senkali sabwali nabwata basani bali bagocha bavuta nabo ngogamba bale kwata bale gakimuka ko nini. Actually ente kingopen noroje onya ko gore kasi ya obuya. Abasani bali baye mbakonyore maybe naro kunya kogotonera igo manyanga kero musani omukago nya kogotonera manyanga nkoko goana bali buya lakini konya atari naacha nae mono manyanga abwa mangana naronga gatingari konya lazima asa basani fa ikomi lazima yo magotonere chungo kwamba chungo ikaransa bali batwaro mushene. Igo konya wete proto konya kosike kaki Freddy kaki na
Wanje tukutumia kusema baba fulani. Manyae bono gabu. Mukao kugambire ujaneke omaete bakungu gento bale wa wiki sana. Mbali ko bisasiri. Gento kilikuwa mukore mpaka kirafiki cha chimanya. Anyora ko mukorra buye ni bed. Mpaka rese. Sinza onyore maybe ne weekend bali eproti ewekara somaete banjite saa 3 saa 4 iga baikaranzire eproti obanya gotege ba iro kabwata kamwana nyako kaoti omugaso oyo ikabatwaraga story ya wigo akimugakone gose kwa ibo ndenga gakone gakia gwaka kamorara nchikonyegeri wapi ono tobo muntu gwake ikabo muntu wiki muntu kiroleni bana kai bona nonde tote bona gabu kirereni mwene tutake tukoso bona ona tutake tukoso wako chime tumeanza kuingia sasa tumeanza kuingia bona gabu kirereni yani nonde tonte biga 5 ways chiri chiko gero muntu ibona abe certificate in paid bona twachire in paid in paid 5 ways abe certificate in paid yes bona twende paka kirereni bona Egente getang'ani kumanya mukungu abere certified ne game eyo onye gwachesire ewa mwentang'ani omaetemborerie gocha bwangu depending no muntu nang'ana rete mbare okonyora eria entang'ani tari koganikomwa oitera noi noisiko maybe no ya kabere kwenda kumanya ng'abono kwa mwikiri mpaka nebero isanekire abwenete kumwaga naga sauti ngari gaguchenji ukagae nkorera lakini aga sauti kete gachenji abwenete kumwaga nere alafu nayo omwe koma koigaga sauti gachenji omwe tokonyora ringa active bakoturia agwikoturia okira riria arucokire ga sauti yaku oturia okira gaumanya gwakorega gasi ono akito ikanga maybe tangani aro of course ngochere bwangu otareki no monto kiralen kaberete ikanga ao yaachire yayetaracha manya turakora kende wono utekere gocha fast nere gosinaye okay buye bwenerete omaete ekere gocha akoriact immediately ako gotarera goso kubwata senara okubwata naye yawe eche bwangu bon buye ekero moigwana ina manyinga chibwenete gocha in contact once yatang'ana akegone yaoya yacha gose ekero maybe omaete teri mwesi ng'amoranyomane mokoigwana buya eyaye nebwenete bono gotang'ana yao yamanya gocha gose ere in 2 ways kwanyora yaye yachire yao yangire gocha bono bwente maintain mpaka nande eyayeche kwanyora yao yamanyire gocha yacha the second round eyaye ne yao yacha kwamwa abwa goturia kabisa okonyora maybe no ekero komote kienda agokoigwera okay Freddy to utagore bisheri bono kara bwatirira gau turarareta deno no mupoid oyega iga sawa deno Yes.
Na watu kwe vanga no musita ati ogoto te bangorari. Arare te kara ara njove kande ono kora korigereria. Oyo goseko irene no yo goseka ga. Oyenda Sencha bono. Mwanga simtra chaka monere. Mwanga simtra chaka. Abaka wo mwa gukwana. Ya. Akaro mwa batari gukwana. Ay madam. Ngoko o salamu yoka gota madam wairire. Wairire uya. Happy unia. Unia no yo. Biogende rete baba. Biatore nentu. Tu abo to kwali kani go tsage kani ko wachire no mugaka to kora ta no kora kwana no mugaka mago kwa. Hata inu ya anda story. Kara kwane man tore no mago kwa ni kara kwane man ka. Cho nara ri tata. Kwane man to ngabo irire buyiga. Akara kana itara cha mwengere. Ya bweta ati tuchake ngotsanga mugare. To mure ara egere ati go swagote. Taribo. Ariara ngoirane round ndo wana ryo kanyora goseka buya kabisa. Ndege to mure kagotsaga abu yabona gochangamuka. Deno. Yes. Issues go say about family life. More especially got bedroom. That's what we want to go na rero. We to change topic chinde. So I want to say kwanira asense meiga. How can you satisfy your partner in bed? 5 ways. Chogo satisfy partner yako. Ngaya uchukua korba nyako tengo oisane kile go sa go kile igo. Kwa kwe bore we kingusa ne kamono. Agana ro kwana wana na isane kire. What? No, tell us. Just we are ito so mani mbale tuko batama tina ki. Moswati ngokwa na lenga nesane ko stine saneka. Ose tesawe ote como handle mbaka have satisfied. So that's what I want us to share in video. So na kwa cheke chine chiago turarangerie ochwang. Sa ona se asencha for example. Almost most of the time pagana it go take time opuripe omukungu tali pata wasaja mbale very fast in reaction they just start and akochaka mapema okora mapema mukungu ataraba ready. You see, organeri karo chinga kitia chakire. Omo prepare kwanza before otara takamangana yande. From sitting unamokoragera you start preparing. Nokona como kuna in movereani abe on heat. So mogo chigo in bedroom kwanyora na no mo prepare na ready. Ono chake kasi yende okonyora the moment akoba ready akwa evangire. Ono no mwacha no kokora no entanga niga abako iguna mubero turi ready berarera ni guys. Two nogane iri nagane irende styles aliyo konyara ko chistyle ne chinyinge jire ako mwere chistyle
before utara kora kasi as again to kende naiwa friend yane kateba one for example akateba omokungu karoko nyoma we always say follow your heart yan oikonyo omokungu anjete to nyoma omokungu for the sake and ometa awokonyo omokungu lakini uno obwango etamwanteti nini ono kekera nyomba agosoka ucha kwaro monto myawono gokoira na nyomba ore komo lakini ebirenga nari gutumia ne byo monto mwa ona bo na bata isaneke kyaro no konyora oko kolegasi gwakora bwango ataraba ready one mechandore toro yona beko nyara atokire ga Aideno. tinkona kota utoche Tago ki. yes Tago ki. yeah Mon Aideno. tago yes Before Dragana simama aki. I want you. Okay. It's a kondikana. yeah Umo sasa. Mwana wata banga. Oriocha no yocha so that. Oyo musasa era gose mapema oti umukungu gabo. Na kiata kiribon. Okay. Musasa era gose oti umukungu gabo. Botanga na gocha oika oisa nekeroga no mutiga. So nge minutinga lazima amo akenda kita tenkona lazima yani ora mozi process masa tamar bare bwango era buna ike ga muso meriga na se meriga pedi rumu tani na kola kende ere se kire oso kire nanti ni se kire bono metu na chire go chiga so naki okay kwa ngibure the best way yo kwa harmo ndo msate muno oyo nekete kare ko ebere kaso tati wasa karari mota go tsanganera una basho mede pedi una bakecha biga pedi room ere kare chimete na isane kire memigo ono monto no yo one koro mutara enda anna koro sitting room ramo kesi rakti you see take time ono ke go ikera na wa chake gas for example akonyora very fast akoenda slow diago to ikere climax a reduce you go slow and ngora kya to you want ikere climax mota ikere climax mo kungu tara ka climax ono kora mosaja ane riko koenda ngora kora koenda ngora ande achigoja ka fresh aira nen to zero koro wasere timbora you go back to zero and achigoja ka fresh from zero kitambo nanda wika to the climax konyora adwo no mukungu abeire ready yeah right madam no ale gabo madam mangana madam nasikia maneno Haina Roma nyete. lakini wote mnakuwa nile konchora mentre sonchora minus kuruga baba Cinco minus kende. hai waswati mbale letra kwa waswati mbale okay I don't know no re tora kwa mete mna muswati tora muswati giga hawaira wa umete ake baswati mamaki mulienda wapi baswati na kimwaba wana bata bageta chimba goime amo goto kama tena ki Freddy
I'm back in Taiwan. Manti anana lega agu me te wana maswat ya the experience kula saba subat. Eh? Ito the experience kula saba subat. Uh-huh. Anti na lega agu. You know, okay. Just steady, okay. One of the steady ma say em. Steady one by one. Ote steady eri kurukunga yugetuma. Ota kerwa kore iga na iga, koi mukia magore iga na iga. So that he na wako naranga nabanga ne watermelon ya lenge, nabane tutupiki ya lenge, na wako te mo ikie mondo ya kare keke. I was satisfied. Hmm? I to say that the bad mama kyo say rega. Omo mo te de no. Kabisa. Mamaki. Lite bango. Biani. Leo kila muntu mbiyare. Hmm. Yandi mburi gutuka iga tata kila lituko. Network ekwanga. Mbrang ere awon ati awon sere mona kero kriye tuga tukonjanyo adwaro. Intuga yene mbura are nyinge bobe. I hope ne anga ke winter. Kuru kunu yayo. Wani Saudi ore. Ya. Tinde Saudi. Karibu gocha tukatonga experience buno musubati. Yeah? How can you satisfy your partner? Also musati when paid. Kusengi wota kakoba satisfied. Kurwa kuni kubone maswali abiri tato na kwa ruko Fred asedeno. Karibu sana. Igente gitangani. Neatness. How you arrange yourself. Neatness igente gitangani. Santais. Pekero montago cha nyumba itangani babaki ngo chare eki matengo chare urasinde mebisapa ni matisa tira wocha maybe ni auti sibili 3 4 tekobwati pia mebisapa halia kagocha kujua aba kuntu bati montana wate entre yae abate nchengo sibi mebili yachi ya chugo sibi tuchugo sibi bonsi ebafu wose bara bago sibi ba anyuma mwakogocha uchugo isibi wamekuwa tu tofauti ya kila mmoja but asintinda advice na bina tu akachire maybe we go to shower and then we come to eat katwa kipori ndagira kuza bana mbaro kadi ya tuntoba tu bana mbaro uwezi fanya makofi mbele ya watoto then abana maybe bakikorara utaiti hapo sitting room yao maybe mwa abo utaiti hapo osero chire burire mata the ngoro kombia so ose enda utiga ko tight ya brain maybe sitting room arrange nini alafu umetuma kero chire korara maybe atenda bed mna kwenda bed ekobwati na kile mweka arrange yourself kweka bed maybe we have some towels maybe ukwenda no bate night dress ya ungo rusiore so kufika hapo maybe nyinyi mtaanza mambo yenu venye niyo nyewe mnajijua unaona kozi venye mimi najijua na mzee wangu si venye fulani anajijua na bwanake thirdly hiyo ndio tena tebe hapa tambaro mata montago cha mibota hivi mimi ntetonge yoka maybe mata yakonyora to go chance ko mwa maybe obwatinire ngoro square ngendagira so maybe ngori ilikuwa lingo mwana maybe mwana kwa mwaki wana mati tofauti nero lakini wana once wote mtumogo sa marriage ya discuss mutarekera kwa sababu ndebe njinta gete igana njinta gete ukonyora abana na kyoroche ntikinda no mwana nyumba oganye imekoneta mabwango batuko banye kukunduge mtoto kumanya gokora so that ndio at least natwika nyumba ntoma itingi pote gokora Right. lakini
Kurugundwa nani yani mama haki. Okay. Njengamanya ye muithirio okwenyora gwachakire thirio gusaba mukora chaka asa joke Ntete nkuburi wakora ebya muguchaka like a jokes mubwata abana muguchaka ukora ebintu ebibusa abana baligereti if it's a joke tuguchaka bana wikoya buse mpaka mwende abana buli time wikoya abana time alafu nandi gintu kindi into of course gatoro no mugungu maybe onyore njengo ngocha late nyomba by the kanda etera saba gaka bande njenza mbiri ngwika nyomba bono umaete tingo ikanyore ngatare esibi njengo takanyore karu musafi bwana inje lenda kubekera maji ngesibi nichenda wikanya karu musafi aliko tamani ona kuwezi ndikawe bodoa wikanyore karu musafi esibeti. That's not a good hygienic by the way. Itiringia semuntu won ocho nyoro omuntu isoti saa 10 ayoche saa 2 omuntu atari gutyoka liberera Ona era wesibi saa 10 za wesibi ngaika of course maybe tatebe saa 12 ama ete muntu ngangare gocha era maya go prepare sapa saa 12 eyo ndikarenge chinko lyokirire liko emo kwenda bone lyokirire akwenda bone lyokirire ngurugari liko lyokirire amwaki ndikarenge kuruga okay tikabone ina bekweleweka ndikarenge theo lakini wikamonyore karu musafi samao neriturenda twesibi nere tukurusie riu echazo iye lyokinini lakini timonyoranga maybe onyore ngerisafu nachietaga ligeria ng'ombe chinsiaga kapurugere geticha ngana bange omochafu kormambei mpaka chinsangocha oroche hygienic y'omuntu omate kubatwa omuntu nabo ndaende mugondo chikurema nyirane nisabusia amaguru kwanza iga amatoba aria ararwa kera tinkwenda riko rioka kimbwata amatoba ayo onyaka yankarika egasi nachenchi mbeke nero mbwate maybe ngochenchi so that nocha tochigwa ikibi sawa wesa nikire gosiri stress akiri ya unajua kwa njono okay that's kumonyora karo musafi of course rende choice ni yao of course rendo mwana tubwate no moke kitore nere njoma ete style nere ngoganio dress kitore nere nyomba kwani ngoro nanda Urukundo mate tauni ntofauti na nkane tofauti omaete tauni abantu tugusika beresebika maybe mboke tubokeke mambi tuisibi twende gato toche maragoba maybe no sindagira ndiwachire twende sababu tuisibi usiyo maete gusina ntofauti na ne tauni ntofauti onde binte mbibere ekamo tauni lazima hygienic itakuwa juu sana kabisa ingoma mpaka ubokeke mambi abana enda chiombe ndagira inki mugondo mugwecha mwachire bono umatedi mwachire ndio mepi ugusa gusia magura ye matobe tatuka ukore kinde kiao gwecha onya okwenda ichiro kwenda chiro tieti garende kuika maragobo oisibirende na tujukurara bono orosale tumonto obwate joto sijine twaje isekebusi liberera rya witire yiko hapana okay tia abandi bara comment nje tena ara korega sawa ngoira nandi baadaye so kurukutu bwana nandi tena ara korega Kurukutu. Midroistiora wese winter. Alright. Kurukutu. Sawa. Nimbote direi asinini because singing monte yane. Okay. Oh. Okay.
nimbote delay. Oh, nawasikia. Hawayuni. Nini ndaka kimonde mereli moko ranko imoka unashughulikia kidogo mitambo so tutaenda kitoko iwana so atiamba ili baga next ya badi motra kwana akileri kiochwang karibu sana Dennis Aiswae karibu sana so wewe teammate ngo moderator ndeke kwa moderator Freddy Freddy na kwere li baka be moderator netere kiochwangi akwane onde bosi na mete screen akwane na kanere ko kwana na kina deno ni nyote ndara shughulikire mitambo so timba igweti kurwa mbegote gwetera sesimi ande dire igoti yabo karibu sana Sawa Eric, karibu. Hebu tupe maoni. Dennis. Yes. Bwakira. Mate jinsi jinto asetole bwakira. Kayaole. Tora jinsi jabande. Jabande sekie yole kwani mbora Europe gose. Jinsi jibone ke tuligereti saa moja ya butuku. Oh, iko maybe. Chire saa moja ange na robo iko. Tebango. Ya, tole. No. Bona soire mukutano. Twaka kambe na kurukutu korumuga sonte binso mukutano. Bona soire mukutano ngi weto bikiasi mwa bwaterete. No, guy, tubwate topic 5 ways. Chigo nagone topic 5 ways yoko certify birth na yao. Yeah, in bed I think so. Okay. Konya ukalipisa Freddy. Nyako butararisa chipointi chana bon. Diga so ya togendera ribon. Okay. Zetia tole tu yo jiro na kono penny nice. Wasn't penny no what? Why? Sawa, karibu penny. Nando ochiro kore network ya mwangi tia to Dennis ya enderera bono mangana yu atatei. Una yonde penny na naigo kwana nere akiwona mate ebinto mbire birobiga neko obvious. For example, meto mosaja na rotana gwesi bina mukae ebafu korua munyuamire miaka we achire. Iya karate chale go. Jana nya gwesi mere paite. Wa gera. No yogo. Oko moire pa mwesi bya mo kabisa mwara basemwa mara ko soka na como. Tu ate monto ate baijin monto ochanya monto kagunde tabo meta apa da idea asiri mokungu agu address yes vi kabisa are very smart nonyo ka na nonyo wateri berere ba teba akini SCV address kera ganna na SCV na ndelinde. It is better than yo moyo ka muame to mete ndeka ko beka kora sana. Aindeke ntokende. Ngo ikerere ngaki monto wana wasako kono mokungu ata it's better yani koromo ikire nyomba mwakodeki abo gochaga meto biasia sache to konyoru gocha nyomba mwarageire abana bararire so wana korwabu na moko nyara go
okonyara kona gopuripia omokungu ng'ora before mutarachaka mang'ana ande. Aha. Chandaran to koiwet. Ochwange ngotiara kwana. Intede. Ochuang in chupo no to ender. Dennis, Choto ma. kwenye kwana inuni ndasi nini? Anga chita kaisa no kama go so asmut. Oh. Ah. So ngai wono penino ya jiet. Okay, Dennis, jono ngana letio mokane. Of course tindi ko panera mono tro jiki kazi okonyora ne taoni ngao meta nere ne ngao. Badinga current risa isi ga ninde isi kwake tinja around. Lakini kero tore nere. Ekero manyete gwe maybe waso chire se menyete taonia wasasa na chire wasasa menyete. Obviously ningenda sa menyete njengo nandi natara ngocha leiti nyomba era nyororwe gasi ngutanga nari nyomba. Jonare ne maybe okorendo mwana. Kente tangano ikangi kenyore ka isibeti yaro musafi. Kento gya kabere nero gonsafu endagera. Ento kya gatatu nero konduce lichianga gane sibiri chirengo chamanyete chirengo banachio on that night. Nero konduce lion pakeli bekera abu ne sibi na be na change. Nacha naragira ndagira onsafu naragira onsibi amagoko teri meidie konsibi nero gompanga. Alafu kuruabu omwana actually no moketha konyara kurara ne maybe omwana iswania wikarare ne wikare butukugani maybe ago no tukurara maybe no mwana kero turinere omwana tumaitio ino moke wikarare mapema saa 2 urarire kianda late saa 3 na inje maybe saa 3 narithogocoa Bora nyoro mwana urari turavera sitting room turawoja kana Nigeria kidogo. Tura discuss ya mangana makeigo. Okay, tu ajire borere ndolgo chigo discuss ya mangana magendro gende gosokora kende. Eta kwanda go discuss na kyoyuete baba asuka ku enjoka abu. Pero si neronte go sei abu bona abu genderera. Tenga rimore gemo ngakose na rimoko ngakogamba na ki. Sonya mwabwata kamujengo senga muchanga bono noigete ete rimoko gamba bintu kamnebi ebi moko gamba maybe rie rimoko nyakugoja kana Nigeria andaka Nigeria yako baga tamu story yasi ramwaje kwenye conclude baadaye igona wewe jaka ku sitting mwege wewe jaka ku sitting iri kwa mutayari Tergendo ko jaka ngapukunga inganga kinegendo oko jaka mosmos kwa mutayari sofa lady onyo veke te bandero nyoro yiri bandera na kwa nya ko yiri oko nyora ko yiri tergendo mo tenga u Akiroma ede. Ometa bantombale mete koro tojuno no yanja mwana mbwatara moke. Ono kara ararire. Nankoru sitting room gari metara bokonyara kwa twakore nankoru araye moiga. Tamana kana which bedroom. Tombolere ono nangenjo nere ngomondo chapugu Rate to gonjora rioka. Omaete
ege mwenyere tuwe traffic lazima mwezi mo participate yo mota ko participate ebe ngia lazima mwezi mo participate atenze no twara chibesa no twara ki anya tori konyara nseme yendo mokungwara kumingaskie onera ambaka go chiesa ebe tretia go chiesa ka tari beso ma dachete besa na vera sauna bakori konyor mokungu abwate ako chero omomuro tabwati besa pi otigo bolio yoro go drive esa ulie gasingi esa ulie gasingi kurubuntu metamba yao ya ver bueno ni wote anta ba yo kore bakare ko tamakurera ini yo kare Europe nero chira koro yo Middle East yo chire ono tuatigera no don't worry they no meten wale no mosubati dade mosubati akwane oji panga ko mo kore kwelendo tadi jana mukanta kwana Watu chitara toro chimwango chikale ko baira anyway nara chitara cha moengeire ndomo tigarare agita tura kwana issue erega ende ke uchi kaba serious mweta abantu bano watenga baba metenga there's some people bametenga una kesumari kwana gaiga umuntu agocha borere arete sukuma wana gotoke sukuma yoka amaino sukuma yoka kabisa wana chikote bako makoro onchero bo sukuti mwine anse monga ta ko ndigereri ta ko be ko muno chimwino ga ta ko ndigereri wana gasiri I get it. Get it. Get it. Mambo. Poa. Hali nakupeleka aje? Siku ilikupeleka aje mami? Si poa. Kwani kuna nini gaki? Karibu sana. Mimi hata sikupati, sijui ulikunywa nini sasa. Nakupata vizuri sana. Ngoja bana ki Ni karibu watu sana. wa mute basi. Karibu sana ili bagane ili yako baba. Eliogiliro. Eliogi. Naongea ikichirudia. Injenongi bwetaro. Momi utimanya gukwana akara gukwane kwenda muntu naro gwate Eliogi. Usemba ke fine. Kurutha na kiumo genderetea maana ona rero ni wanaume pekee wa kukundani nimeharibu. Eti? Sasa mpaka wewe umemute agikoruto aye kitwarie to mwako ni kike. No tore tu atakwana tuko higo. Nasema aje? Fredo na ngwete. Ninko igwete na enganye tukwane. Igo nguruto da ngwete igweta kwegambi gabwa mute tiga kia gwete ryogia ngocoka rire. Rauna nkwegambi. Mitambi ya korona ikare bonoko. Chita garia mandazi akanyiga tegina mandazi bone. Kurutu gagia minuti onkwanire bono nkiekyo. Kwa bari mama pi. Omujadala n'oli Fred. Mujadala?
Like your 5 ways you can satisfy your partner in the bed. Gimana wakuan dari Uganda liku understand na chito school. Yani chinchira isano Hmm. ora isaneki e partner yao Hmm. borere. Tote byangeye mo yabo. Ana timaiti. Tote bye mo yabo. Maite ntokirite tuliye mo teriyo mo isanika. Nenjega butimaiti gaki. Ikamuisanike mwezi. Ola nagina manyo isanikire bolingo isanika bagakare. Bago mwanyu mugako isanikire. Tiga bwati nero lyanje tega bwati n'omuntu encheraki. Narora yakuha ekyo kyonsi lakini no. Ona yoyo ona kyokora iwe. Nani kifred? Oyo ona kina kyokumanya isanikire. Tiga naragenda nakora equerend research timbaretera amashiru mabi. Nga yokora research ko. Ngakora mwane timbaretera mabi. For example, mborekera uri nere. Bono igotingi yo nere. Nonde nere tiga bana naenda. Ngora research mabi mbarete. Omuri nere Mabira abone. mugo. Mabira mugo sugo omukyalira gose studio. Esho Mambira nyatiri itubwatere. rituwakorire bono totigare Alafu backstage yento ngambate kenda. Na kyokumukaribisha nyumba. For example, ere nkonyorwa ari wika nyumba. nyumba eko bwati ite abasaja bande bari muri kitaibu saja bari muri kitaibu nonye yani none gukaribisha yani nochio kwambi none gukaribisha kuya nari yani ngona nateba totally style hiyo angoli oda ina ndoje kwarure gasi kwari na karibu aba bandi mwanje tego ndoje kwarure gasi umuga kama na pole kari no Nagire ndo wenda kumukaribisha usaya na kyoukaribisha oyo. ningĩ kũrakaribisha omong'ina ogarire akire korwa ekiro sinejirenda aba omugaka mugambire nde nyakagamba kwani aine omwana baba chuni yani ngokatei pepi ase darling ase ati aba ati papa nani ndochikwarure egasi kwanza naende ndochikwarure egasi karibu bora ase egasi rero Egento egetang'ana gweta komokorera ngiraki. ase mokonye omosigo kwanza by the way kiabwate koboko kwarari nikaimoke kende koboko mokonye na omorusi nonye na egoti nonye ndaimoke kende igo omosigo omoritoere toragosuira ake igo ebikorota ase arusire ebisuki ensemo ng'oe slippers yabeke moe yake abatiangire gochika iga tang'igwa ndaimbu chingaki obo nacha gokwana gake chindwe bosa narachia research kruto gaki ngwanire nayo muteti irane nasoka bono oirane totige studio soka oirane Freddy igora ekamera Ekamera eigora ngae iga naegwatigirwe ekwerende egabwa ehost bono kora eigora ngae igora nkorore once. Naki Igora nkorore
Kwanange sauti ilimaite bono. Enateba igũrĩa kamera naye kurutwo atigabu nĩ host igaiga kũiranire bono bwente kũigũrĩa kamera Bwente kũigũrĩa kamera. ingĩ tari kũigũrĩa Kamera ya front kamera isarigete. matiĩcarĩgĩte akia bantu Naye igũrĩa yao. naye nĩnjĩane yayichitochi Igũrĩa yao be host. Igũrĩa yao naye umaite bono gũtu host iga bono. Toteinaki program epanda. na bono ngũrĩtaki Igũrĩa yao ukaribisha abageni. nande igũrĩa kamera thukaribisha thukwanĩre nĩndu bono naye host igaiga Asende by the tingo nyara kũigũra kamera by. ambia naye ndoche nomucokuore kũigũra kamera nimetũrĩte kwebicĩra igũ maega ye kamera nario ũrakwane buna utaite kũbũria bantu amaswali batari gũkorora bata kama wedding Fred ũrũriga kando wendi noe nĩ wichaba ũkwani kĩndũ gĩothe Ebicha ngobeka. Ndianda beko ni bicha. aye ntoche ninche ngobwate rimwe ng'orae nocho ebonye igũrae Ankobeka nde bicha nkorabe. nocho ebo igũra kamera iga ukisia Yangire bono bono. tokomanya Kayo bana bakobeke bicha. toigũrĩte YouTube yao nikĩra gwasoma buse YouTube no igũrĩte weka profile waharibika kwani gurutwe na mathe yacoka ira nogenda gendurani Yangire bono bicha nakwanire bono nakwanire gakia nipiri bono kwairani ebintu ebi bono gothatubika ebintu ebi nachi natugutanse bono naibekire gaki mose kare sana bangote yokora na mandazi uriete amango ebete ebintu kwarakoraga bwo bono bagakwebire studio yakobereire enkeni yani tigae aegetite bango bono tiambarigani kabisa nakwariganire gose tobwate omuchadara iga yani tigae kese munda sofa nakumire ebintu ebigonkwamira bono iga kume ninche ntarosete ase nare korosi korwa I get through it. Injira njire isano oragokia omwancho gago naende rangeria rieta riane buya na Getruti wakisi nomugusi geti nakobori chinjira chire isano ose ching'encho isano oragokia omwancho ga aisane kabe satisfied kera mwasuri ensemeri ende yaborere gose ensemeri yani okobori komaete okombori ntangasira abantu banteberi on my behalf okay, anyway, that's what I wanted to kwane turara ena no bosemi wabona morogoba urarasemi onde na kiatakere gukokora kieki kwibanga no mwancho bwate partner na kyo prepare nyuma ndasema comment ira sense mega yende karibu sana njemanya nachangira bori Fred akeze lirio konyago kwana abo wekwani nachangia tingo igweti tindi koirorera bono okay ndeto tu style sana baba chistaili nonye Fred taigunateba tochirto irisaji yani okonya gotangasira abantu risaji tochi gokora mami tochi toba karati gae style sana Chirio omete nekina bori mutugari maro na bori mutugari neki inje bono chistaili juu sana ogontebi unapenda kifo cha mende chistaili juu sana ogontebi inje dima thank you for your mende moyo
nera maithe bono omite nainde bono nyogonthegin batebi nainde narachiyo igae bono ndige kare baba yani bono ga wangore kiri nene titiganya ko gosomi gokoba pipo gocha gwakwama komoto chotana ki na gotebeti yani osana korutwo gotangasira mpaka Fred aigumuna ati tindi pipo nainde kinde pipo njeteria natebi nje Fred natebi nagingoba gaki pipo nje Fred yani nateteria momedi nje nate Kete Fred bono na nje inje boniga kete mpaka narukiru nje inde maokoro boniga mede yani kete nabasiko kurudhura mede kete nche ya bono babum koto manda chi application ni Backstreet. aye lakini Fred nateba iga aitha Fred kongaina nche babum abo nje tata nakoroire kai aye akaro gwe prepare teatra no chiga mwara basigikia maino mbo de sukuma bolere bono ojo onjo karigo chimwino gabo ekati inongo brush more muna brush ya maino inongo brush more sini nuto kwenta kata imwa brush haki ya maino mwasigi kinara memoro biye garende mwana manya mwatoro mirebi ebikoba mwatera na nijisuguma kiri mwari njitina tebana ki waswati mbari ko sigiki ndena teba iga abantu besi bya maino bamakwanda bolere karaba metina ki ekati bango somwere ono cyo kwe yona bwate maino kaba wesi bya maino ina rachi kokora rwega singora gata ibesi yo mubero mushi ngaina vora ngo Fred ngabota kaina osina Fred paso na ichini bana baesi byo mubero mu bapeti na ndari twate bapeti kwerende betting is potential sport pesa hai yes you I take shower okay. ah ah eh Alafu korwabu kifo ya mende rende piyegot ndobwate ozendogi style gose mpaka style agubono agubono de kobori ngikware kombori natia uno tikombori rigererioi paka style arafu mpaka style inereria igose yani Fred otamire sinachire tikari studio ayo bono ga bono mwachire bono ke ko igoro ko gwachira sagia ko igoro paka style nini bono gwatamine nateba gose ndogi style gose mpaka style takamaiti ndogi style takataka bending bend over alafu nkaibono muisikorio karukiri gose nagiachaboro kigabatechi style echo nakoborire aetogogenda osome eswitati ya gekworo kiagotei arochaka bono swita igoitogori gosana swita atiane na kibono ko ngonjo kaiga asitora kiga inche ngwang'ana maiso marorega iga kipetiro nje nangire onde bori ngwang'ana ase Fred iga kipetiro buna tingocha koba pipo naende kinche pipo ayo muno otereri baba notereriki teta pipo yago iga ngetotebi ngochi style torora Fred tutige gokwana turagenderera bono chi pend over kobi naam narangiria Hey, I get it. Anyway, we are doing the show. Ono ga abantu baka behind the scene. But ayebona yoroche chi protocols ija okwareta gose protocols gose ningi erocha topiki ekwareta ayo igwete yaya ente nakwire maega yetendi igari orise ebinyerere asiki. ari Njengo basomino mete moto meka chimbo ino moseriwe. Omete we na Fred akwanaga. Ebi yacho Fred mundu ta akwana. mo nje tingi weti bintarengi okwana mbona nachire chiminemera dana tinga goseriwu nji goseriwu monongo seriwu ga bono kifo ya mende mtashanga baba
koletere family kwagachere family tari Aye. Koto gusene kimusacho kimete sini gitanda nkero no tote betigo yesterday. Koto gusene kimusacho go komwa endagere ya mubere agoka achenge prepare kugenda gufagia kutisaino. Yes. nje bono ntimaithire nĩ mama minta akanyirĩte training eye chistairi bono rinde kenge chikumanya I afraid ngo kwegeria abasubati abachisteri mama mwaba gosene aba murabe kenyoro. Kobwati ne kali jao no maeta somo gusi. Omonto buenas omweresa mang'ana yungi na koro teri ma omwao. Zigabira jina jinta maitina ndu wataba Tanzania badigo aba kwende aba kamba uti aba Kenya ba Tanzania. Karwa ikire chigete ngo irwale bafundiswa. Na kiago tingize kiuno ng'omugako ikire nyomba. Na kiako mwandalia ebintu ebinge bagufundishwa na kiako mwe bintu style kiako mugakora taraba certified omonjore style eng'ao by the bimbiro asaba ntauna aba Tanzania ba kurwe side korokutanga na gogo ende place koroku Zanzibar abanta bungu Zanzibar tu watanta aliwa akoroku machotara Garaba ise ke baba ikire jigete ngofundishwa bale no abadigo ba Tanzania ngofundishwa bale nakyo kung'ana muntu kajire Mombasa kwirana nega sia mapenzi yako endo nyoro na ali tofauti no kubwa yara mukaya disabwa. So yani inafaa unafundisha na shosho wako timetinga ngo batinga kumikya magore igoro ngokosa no bakwegere igukoro. Andeli ng'ana kia basic hata na ki no style get nero kwento kokoro mugako yani ngoze na ki gokoro mugako utari kureact anyway stenero kwente kwa mufinyera ndo kama alafu na kio kumukaribisha nyumba alafu maitwika open neat kero jinza kero mugaka ikire nyumba wethe no lio krosi ndagera kukunyagocha maybe onyore komete nyumba ibwate okay onyore tura family maybe menyete self contained bed sida koroga mugaka karanse kero wabu naro jongo krosi ndagera este enero konyora na eva dressed ako twara feelings kigocha lakini tonyora ng'obegete chimarinda ngo omaete nabo muisilamu mboroko morapare etubete lakini ekerare nyomba esenera kudress ono tonyora yo kapo kobachane tikianga tirikwakalize ichombe nakio fariete maete okonyora oboekire kwanyora ng'ire gochata kwanyora osire social media kwanyona origere iyo jiro dressed byonyora kumuchatisha kwanyora mambiende baumeranire kwanyora style ya kumukaribisha tiliero kumukaribisha. Yes. Kwanyora ochenjire birengereri maite okay ntu abagaka ngonyora tuli maybe ngotema tuli kubisa chisiri chito ngoya tuli twatwara no mpango lakini ekero mama watu agotreat tibuya komore full respect tuli konya komoro keng'ose no wate side jik lakini kwanyora ng'a maybe warure gasi orosete wakore shopping kwetire supermarket wapangire raini wakore shopping kowe kanyombo mondo gukaribisha n'omwana nyina agokwiraniria ng'eigwete agocha mogima alafu ekero agogotebia egento agogotebia ng'akugani gokwiraniria ng'a toigweti gento gete nkiaba iga nande actually omokungu omong'aini
mugako ugaikire nyomba tia komotebi kiende gionsi kiri giapeni mugaso immediately mweyambo time mweyama JCB mwakara moroserie kawa ranyu gose koke chaye koka ranyu keranyure relax bono temberia okorosa kuria ko mwete maybe walkire a certain kilometer even 2 kilometer ekwendo enkoro ya igurire no chomo tebia mangane bitina imukire omoro kiro Kenya ni romundu tigeke nyomba mwandari ebuya bono ogochiko motebia after kero kwa mukaribisire buya kwa moire game mwachesire game mwakore kama komotei baba fulani maite bintu itembia peni mwarete solution to chako ike nyombo kosenga mumana na nyoko kose nyoko biara toguruka kwako mora konge akorre ongomanire nge omaete omokungo mongai ntoko motebi kosi okomana lazima mokungo mongai bwende ote mugako egento giapeni ekebe immediately na kebe kiato bwende komote immediately mwe time kiaye mukaribishe nyomba moroserie ndagera mubekera ma JCB mworoki love igakomotigera abana ng'ao bakumukaribisha alafu ikanaye bore naye mwoererie bintu biya mutema kumochieseria inside mpaka nebera achangamuka konye tarachangamuka mwaetendera konyora ina certain circumstance konyora omwaka ongi kiamobere egasi onyora tarachangamuka buya game teri kobera lakini ekero gwamoro kilafu okonyora ebire bintu bibi egasi konyora egemu yabeire buya. Alright. Okay. Freddy turakora tetrangana seriki Ochwang. Tuna kiriki Ochwang yote. Ayeriki. Oh, Mede waziri kwa utama waziri karibu sana. anda busy kereza. Kwa ile free wono. Wano ninde fuli yake. Okay. Tutati wakore show yetu tukuri ale ronde tenkwari gani go chase show orara kwana mangana abiri. Olere na nyoru. Iye? Iko nyorire. Yeo okonyo ryote kari kwa kolone ti fine. Wono let me take you to the topic. Chinchele sano. Oragere musubati kose partner yago kose musati abe satisfied ne partner yaya in bed. Finally not koren otatevi na ki wewe unapenda kifo cha mende ama unapenda na styles. Karibu sana. Ngobole mbole abo Fred bwaire. Bwaire buya. Ainde mbuya tola. Tigaba nonso aseso. Karibu sana. Chinjera isano. Mo. Entanga nipi. Omate to pike baka ine to mate ko kwanera igoro. Igoro? Igoro yari ngamo ngana burira ariko kiborera muino. Ninge wete lakini ningo wete dominati. Na to pike ma boinde amendanga ni. Yende tangani ngara kwa kolri tuko kwa ikira nyomba. Omate ko ikoro ke mood. Nalero yaga na irigo kor 1 2 Oste mini wele karora segete wikapwa kesi miothe na leraro kurukundu
Oikotebena ki lero ninganĩiri gũkora abere atatũ mini wari gũika nyũmba nabo gũcangi monto narĩ satisfied egere gũgũika nyũmba akũbĩkĩra amache akoreta ang'e kwarorire Yes. iya kabere hello Kwegwa tutwenderere Freddy. iya kabere naye kũbwatiere mũndũ ki rogoteba wende mende style gose wende dog style gose style ende yonsi utaite kũbwatiere mũndũ ki kwĩra nĩ maega kabisa egento kia igoro twakwanĩrĩte iga igore nyomba ũruterwe kera kwaruteirwa nona nobwate mood awondete ore satisfied ase mwensi kwarorire igo bono ase point eyo goika mwebange monto okogambia buya mwagamba buya egere omonto atige gogorutera mate nakaigure karegana omosigisi agogoteba iga gokora ombisi abegwekaire giri tari bonsi kwarorire tukairana tukaborani buya iga ninkwĩranĩtie ũmathe mpaka point ya igoro tukaborani buya iga nainde na begwekaine ya igoro nimborete babemina ki Tumia Kiswahili. Ochwang. Maybe I want Marcus. Tumia Kiswahili tu at least aelewe. Mwana banjiri ka unmute. Ndio unmute. Ataongea. Nimekupatia nimepakisha dakika 2 ndio nimpatie nafasi kwake. So wewe ndio yeah. Sawa, point ya 3. Yes. Mkiwa satisfied lazima mkubaliane mwambiane hii tutaenda hii ama itafanyika hii lakini ni ile kila mtu akuwe na Ochwang. Yes. Kila mtu akuwe na nini? Ndio nasema kila mtu akuwe na furaha. Ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Hata mkifika pale mnaweza elezeana itakuwa hivi, itakuwa hivi. All right, asante sana. Once Marcus, at least mtumie Kiswahili tusikie tumebadilisha. Mwana Bonchiri Okariki Ochwangi ni kama akopizi kidogo but nitamrudisha, nitamregesha baadaye. Mwana Bonchiri, unmute your mic. So we are talking today. Karawa chire cho kwara arasieka mic igana gosekeri. Karago flash. Okay. Mwana Bonchiri tafadhali unmute your mic. Weze kuingia kwenye show. We are talking an important topic. So the 5 ways that you can satisfy your partner depend. How will you ensure
that your partner is really satisfied. You know, many people have shared a lot here. And the more specifically and the more important thing, the readiness. Lazima mtu ajipange. Hata kujipanga inahitaji muende kwa pafu kuoga pamoja. Kuna mtu anasema kwamba if you want your partner to be satisfied, start it from anywhere, from the bathroom. Yeah? From bathroom, you'll start it from there. Mkienda kuoga, kuna watu hapa hawajaoga na mke wake ama na mzee wake. Omwana Bonchiri unmute your mic. Yeah? Mtu hataki kuoga na mke wake kwa pafu. Mwana Bonchiri, karibu sana, nafasi ni yako. Ujambo kaka. Sijambo. Na watazamaji wote na wale wako nyuma ya tenti wote na wasalimu. Tunasalimika. Nashukuru. Asante. Mjadala wako unazengua. Ati ndio maana yake ya kwamba ndio our family life. Itaweza kuwa pati mbaya ama pati mzuri. Nitoe hisia zangu humu. Pengine kwako asikufurahishi. Lakini kwangu zinanifurahisha. Naam. So iliyoko ni ya kwamba uchague zile zinazo kufurahisha ama zile zinaendana na mikakati yako. Naam. Mikakati ya ndoa. Unaelewa? Naam. So tukianza kutaja mambo ya ndoa na mambo ya kitandani, huwa ni mambo yanakuwa mambo ya kipekee. Haswa kufikia mambo ya kujamiana, hayo ni mambo ya kipekee kwa wanandoa ama wanaohusika katika hiyo sehemu. Naam. Na katika tamati ya hayo mambo yote ya kama ni mambo ya kitanda, yes, jinsi ya kuanza ili ndio mfikiane, na hapo huwa inategemea. Kuna njia moja umesema hapo ya kwamba kuna pengine wanaopendana wanaoga pamoja. Naam. Kuna mwingine anaona ya kwamba wakioga pamoja na mpenzi wake ni mwiko. Unaelewa Nakuelewa. Yeye jinsi alivyolelewa alijua ya kwamba kuoga na bibi yake kama na mzee wake ni mwiko. Kaka. Sorry. Nakupata. Kaka. Yes. Ni kama utaniwe radhi. Nakuya radhi. Nachosema nimalizie kwa sababu naona muda wangu na kama umenipa kisogo. Naam. Tendo la ndoa kaka ni vila watu wawili Naam. Wataanza, sio mpaka waanzie mahali unasema sio ni kitchen usema sitting room, but inategemea ni jinsi mnajiweka nyie wawili. Naelewa
Naam. But at the end of the exercise utafika ya kwamba mseme tumefika kileleni. Naam. Unaona? So ukiniambia nianze kukutajia mbinu 5 nitaweza kukudanganya kwa sababu ni jinsi tu nyie wawili mnajua. Kutajia hapa ya kwanza ni ya pili ni hiyo, nitaweza kukudanganya kwa sababu hata nitaweza rodeza sote, lakini kama amuja zile hisia ya kwamba tendo tunafanya ni hili. Kuna mwingine ataweza sema ya kwamba mimi kifo cha mende sipendi. Na kuna mwingine atakwambia kwamba hizo mbinu zingine sitaki kutaja kwa sababu nikitaja nitaulizwa hizo ni gani. So at the end of the day, at the end of the exercise, tendo linaitwa ni tendo la ndoa. Lakini kileleni mmefika? Jibu litapaki kwenyu. Kwa hivyo ni maandalizi ya nyie wawili. Useme ni mbinu 5, useme ni mbinu 10. La muhimu mmejiandaaje nyie wawili? Ndio muingie katika hiyo uwanja wa soka. Unaelewa kaka? Nakuelewa. So ninaamini ya kwamba hayo ndio ningezungumzia. Sitaki kwenda ndani zaidi kwa sababu nitaweza jibua maswali mengine na pengine sitakupatia jibu, ama msikizaji ataniuliza maswali pengine sitampatia jibu. So iliyoko ni ya kwamba nyie wawili mpendanao mumeanza aje na utamalizia aje? Naelewa kaka. Kuna mwingine anasema unajua mimi niko na haraka, wacha sekundi 2. Unaelewa sasa hiyo pengine mwenzaka hatafurahia ama atafurahia. So tendo la ndoa ni la watu wawili na jinsi munao the way you train yourself. If you train yourself badly, tegeme itakuwa ovyo. If you train yourself nicely, tegeme itakuwa vizuri. Naelewa kaka? Nakuelewa. So hizo mbinu zingine tunaanza kudanganyana hapa, mbinu hii iwe hii. Hiyo ingine sometimes siamini. Thank you. Kuna swali? Thank you very much. Steve Freddy, uko na swali? Nimemsikia. Lakini sasa tunasema hakuna mbinu yeyote, ni kujitrain tu. Sio kujitrain bado ni mbinu. Umeniuliza kaka? Sijui kama ulinishika vibaya, but nilisema ya kwamba tuanze kurotate. Okay, ni kwangu sasa, mimi nakiongeleza. Wewe ukiwa na mbinu zako kama zinakupeleka poa, na hiyo tunaheshimu hiyo. Unaelewa? So nikisema ya kwamba mbinu ya na style ya train yourself, wewe ndio unajua kama kifo cha mende ndio poa ama ni hizo zingine. So it's a kind of training yourself. Na msoeane. Msoeane. Mkifika keleleni mkiwa pamoja, na ndio kinaitwa ndio lengo, itakuwa ni bora zaidi. But sitaki nikupoteze. Wewe ng'ang'ana na ile tu yako, stick to your lane. Ni sawa. Sawa Freddy. Poa. Tuko pamoja lakini. Yes. Now. Nashukuru. Yes. Thank you very much mwana wa Nchiri. Thank you very much. The kambwati ni sato tutarakora from this side, but
to what the reality about marriage na mangana apedi rumosage tanda na even in onchiri ameongea it needs preparations. Kuna mwingine hapo na force bwana, unajua kuna vitu zingine nafaa tuseme hapa. Freddy, unapata mtu una force na pipi yake mpaka anamtoa tu nguo, hata amtoi nguo zote akotere nsemo oika wochigali bono mocho kwa ngere kusichanga because of what na kuna wengine you are married, mzee wako anataka akote mkochukua kuna mzee anataka kukuguza tu hivi, unasema wacha kuniguza, nimechoka, kwa sababu kuna hasira. So you should see, or you should know what makes your partner to feel very happy. Lazima ujue kwamba ni kitu kipi kinamweka anakuwa na furaha. What makes him or what makes that lady akuwe satisfied before you decide to do something. Kwenye kwa sipina mukago epafu karara kemo na ki kwa mkuba wote epafu ya magoma gali lisabo. Abora siku sipire epafu ya magoma lisabo gali mugaso mwezi weliamo. Just the time one night. Sema sasa leo usiku tunaoga pamoja. Weka maji kwa pafu. Awoga na mke wako usiku. Enjoy that night. Mkioga tuko. Si kila mtu anaoga kivyake. Naone changa go change, Bantu bako limeke robo. Mama kurusitianga afraid. Mufita togo ako meke robo kama kumurusi kusitianga. Agera uchenji chineti dress. Okobaki. Sikuna watu wanafanya hivyo. Ngao what osogeto partner yao. When it comes in terms of the bedroom, it is only meant for you two people. That is why anything can happen in that room. So you make your mind to be very sensitive. In that room na ki on the bedroom. Then me know na ki a bedroom anything can happen. Anything can go up in the bedroom. Let your consciences, let your mind be very active. Waka bona de toko kwana. Na waka de toko kwana wana. Igeri nkiangia. So what is there? Kabona ki manyanga mind yane. What is there? Kona sure bedroom uga. Kona sure bedroom. Anything can happen. Rusi janga partner okay go somereti. Tako make love. Rose or channel haiko kurikuta hai to you Rosi na kuona karibu sana. Yeah, I don't know about that in about especially about number yani muka you don't know about none yange area ngena ki tikarire ngabwate. You don't know. Haujui kabisa. Kweli jana for example. Nomete omwanche guchiyanga chinkire tikarire ngabwate. Okay, nechi nyinge. Lakini ni inji manyete ga kichwali ni manyete. Kero ya jirenge ni manko manyane ngenenge. Bono nja kichwali gento kera kintari gokora. No wesi binere bafu. Why? Njo to sina mukago. Bono na kinta ite gocha gotema lakini ebibinde no bulb nje koba on. Narora na kikai. Narora nyore. Bonchi aramanjira kia tokiro mobere ntamanyete weka maste manyana wanyana jetaka kakwarusu ntamanyete. Bongi nya kolimerie balo. Mete no takeire kwanza utakiro manye chiaramire ngabungino gabwati no kwa munyomete asa mieta mogongo omena ki anabwate wikinesa sigetega alafu maite nje of course rende nje ngamanyete preparation yako chaka nga weka nyomba wana li preparation yako chaka
ngako kukaribisha nalio muviro kong'ea kuikaribisha nalio kong'ea preparation watora mind tiga turagire nyore moko watch yake nandi ntumura watch abu konyara maybe chavere hot hours ntumura watch na ka Nigeria keigo kali kalafu kali mosigete au okay mwa watch no aga episode ya kamo basi mwa discuss ya keigo aga mwa discuss ya keigo mwanyora maybe mwanyora mwachakira abu mwe prepare kero muntu mwanyora very ready. But I want to tell you one thing. Deto chora ara tema go isibi na monginogo osemuka go epafu. You just right there. Tango e procedure, a good procedure ga kaigo. Kana riragera mukore rimo aragere mu akorire muri well bono muti go sense mu yokorara sokari epafu mu isibi ga ri ngora pore mu bose ko iraraka. Mbole kimambi Friday ngo chale era Friday yago janjagera nkwenda boye nkwenda Saturday. Jengo korande gati baka Saturday era okora baka Friday. Era Friday ngo chale one Friday maragoba I will try that. Yes. Just about naki nana basubati mbale kuko rero musacha atenjire style ya chire style new style to mubori naki igokonyana ngoko gokorera na ikwegerete koru no taregerete koru amasomo aya nara kora kimundo utora new idea kwarori kewa ngote a topic emundo to with a new idea so that ga achire ga liga idea bwate nengeni orara onya apply itakuwa very romantic. Inakuwa vizuri. Nchakodi ngamanyete. Mokungu mongaino mokungu ole majua. Kwa inventory ekegeni. Taligo chaka ku caution mo no kwanda ini deep ngano kuegeri konyi. Yes. No wadana kileta supply torego senge tiulu wako. Lakini nanya ule unya ku question a lot of thing. You thought maybe tarawa majua. Kose etabiaga bwate ni ubonya mabi. Nando muntu kamo maybe anaanya. Ya bone ria go doubting kai. Go correct go maybe ndingo korale somewhere. Na anya gwachiri kubimanyolengere maybe na okaga na nko bikorore. Lakini muntu ole majua ole respectful. Nando ole trustful. Tabwate time ejiyo kobori. Nanda maybe nyage komo go kyo ba certified yogoka. Yes. That's what we need. The pakipon ya marriage, that's the part ya pakipon. About the community peace and a pakipon and everything. I don't know what can you add. Tara akora narode waka ga kwa no tinge simi ya ngire igane kredinki ya mwangire ndiyo ya kare konganga ngora kwa no mwana bonjiri for the last tara akora show ya lera ona kurukuto manyete ajua hii mambo hakuna mwenye anajua hii kama kanisa la Kiadventista huwa sinakuanga na mafundisho mazuri kuhusu mambo ya kujamiana ya ndoa. So yale mafunzo sio kama mpaka saizi yanaendelea. Yes. Sana vile unatunza mke wako ama mpenzi wako kati mmeoana. Hii mambo yote unazungumzia hapa yalikuwa yanazungumziwa humo ama kule, alafu wakati umeoa sasa nayaleta ni practical. So vile mwenzetu hapa amesema ya kwamba kwa kweli ataenda jaribu
namunga mkono, namwambia itakuwa ni vizuri kwa sababu ni mwenzako. Hakuna kitu unaogopa kwake ama yeye anaogopa kwako. What you are they say, wanasema ya kwamba ni mwili mmoja. So sijui jinsi utaweza ogopa your own body kama mwili wako. Kumbuka wakati mmoja nikiwa kati nilioa, mahali nilikuwa nakaa, okay, it sounded like a strange thing. Tuliona na my wife kwa bathroom, tukaoga, ilikuwa hapo nje. Everybody was surprised, yani kila mtu alikondoa macho kodo ya kwamba nimefanya na kitu kingine, yani hakijaionekana duniani. But to me it was like a normal thing. Yes. kwa wakaona ya kwamba hii imekuwa ngeni kwetu. By the came alikuja wakazoea. Yes. Kwa hivyo huyu mwenzetu hapo amesema pengine mahali anaenda kufanya kama bathroom iko nje, pengine psychological yao ya kwa pengine watu wataanza imekuaje hapa. wataona kitu kingine kigeni. Niliyoko ni ya kwamba huyu ni mwenzako, ni mwili mmoja, sioni vibaya hapo. Yes. Na hivyo ndio inastahili wale wameona wakae maisha yako jinsi hivyo. Yes. Kwa hivyo ninakushukuru kwa huu mjadala. Yes. Wengine unatujenga hapa nje, unajenga wengine hapa nje. Unakuta ya kwamba ndoa zimekuwa maisha yao yamekuwa, lifespan yao imekuwa prolonged. So exactly. Inashukuru. Asante. Na mengine ya kuongezea ni hayo tu. Yeah. Right. Mwana Bonchiri and Fredina, for the last time we have somebody from this side. Akorokuganere Priska Mora. Priska. Mambo. Wote wote one by one. Na wasikiza iwapo nilikuwa siko settled, nimekuwa nikiondoka narudi kwa sababu niliona network yenu pia hapo. Lakini nawapata. Sawa, thank you very much. Karibu sana Kwambo, na kuona karibu sana Kwambo usportive, karibu kwenye show. Priska ndio tutatebi kwa wewe topic na gestogo kwana. What can you talk about the issue na tare kwana gote gote? Thank you ra kwana. Well, narategera iri chindu weche cyane nabagukwana gote gote abande mbianchete sana. Egento kerororo nchena tebe na nkiringa ekero bunu musacha mote nyumba mino imubwenenete first of all mobe friends moba basani mabera basani nchibuno mukungu mbwenete manyu musacha nenkiata tageti ayako gechuwika no sacha fire amanyo mukungu waye. So ekere ujuoche binde yo kutayarisha na yo genda play kwerende soma katiba, hiyo inakuwa rahisi. Na kitu kingine naiwa yo muka guteba ati ekera wocha nyumba ati agocha saa 2 ati ateta nyore aromsa. Sasa naishi tauni ama ko safu. Lakini ngento ndatebe tiga egento kiliota ketokorerwe na okorero yo minogo. Anya mukungu, anya manyete no mukungu mashambani. Lisa bwega sinkobe nyingi. Kwa hivyo usiona
kila siku ati wewe utaenda kutembea na wazee wengine kugocha saa 2 onyore ndagira tayari yuri na nandi lazima onyore mukungu karo musari. Hiyo saliti yako inaweza kuwa ni ya kweli lakini ya uongo because aujui kurujisa kuwaga chetu sasa usisa nane toma itingi mukungu ya kolire onye tali sibito ma itingi kyagira tesi tono bwene we kabana umusacha mapema nka wendo sipenyo ng'ombe ocho ebintu byane trist franyale ko kromo konye mukungu ya nyore chinsa nere cyo kwenda wesibya ngale na kolengano ganetie nuri nayo wagatebana ati umukungu ngango yenda nga kawaida mbekera amaji sijui ngesibi ampange angechianga sirinkurarira nimbeke that's fine lakini ento namutei asi ndonara gotegemea abakungu nga namaitenje na kinta gitekana na kinyumba na kyakumbanga na kyakung'arigani na kyagonkorire sometimes nende tigatonare gwekorire ebintu mate saa zingine buna abagwata abana bakiki wikire nyumba mapema tuwo mukungu arabwata umwana naye kwararuga kwarakaranga nyochini komukwa kwamanyana ki nonyeka matanga yegotoka nona kamwana kali agatache kwamanyana kinga kiganje to kumana kyakurikangana omaito bugima bwabo naiga bwabero bokongo mukungu na bamurago sanata magutikira abana aba ebyasara bigusambe onyo no kunyoma emeki ose mukungu na barekire urwalire obeira timite tinyagitari kwa muda mrefu yani turi kumanyana kibogoki you sometimes tegemea ebintu binde mo nonyembiri bimurengete naye kware korera musu kware ko ne kira to kugenda amang'ana aburire naro goika tosomane tumanyana ki kisa kyabeire omanyete umukungu naro utagete oba prepared omanya gukora ki omanya gukamwa n'umustachi naro nyete prepare umukungu igo bono tumanyane onyoro umukungu tangiti ko prepare era nabango ugo amene kimwatebera kutonyekaga chite ni sawa paki lakini umuhaji nero nikawanjito ba prepared na mukungu utaikunyara nje yo mukunyara gutomesi babiri kamokoreki ikawa hinya kiagera kungaranga ikiriyo mungakata kitaye turi gukinyara okorera kugusumbua lakini abose kutari ubusumbufu igotobe tobabororo turi kunora atikiriyo rochenga muntu utari weti kwaba omupole kwaba kote makwere wesho partner yaunga mimi nataka hivi mpole mdogo mpaka musoa yani mumanyi naende omaitekero onye muranyoma na muntu mumenyenere kabisa paka mwibone nona abana muramanyana kintu kelino tabana twade tiri myaka 3 wasine na twarabeire sana ile ni ujinga amjajuana igo enjire limwe enjire nalingo pf kurunjira litwa kumera na once kwa njira enda nekero to kugenda kumenya naye no mukungu no musaje uje ndi nyomba tori iri naye kira lituko n'ibintu bire tofauti igo bone ekero musaje kwanyomire kwachuko kwanyoranga ibintu mbire kwa roje so mukungu wakire kwanyorire neta bauti teba ko mupole tema kole migali umanyena bone ibintu neta bauti kwa tema okoraki kwa tema koira ngora ko masomo kwa manyana kyama cyesa yali tali gochaka kurigire ami ifo na manyete ngana aroche buya sichui nini ana nyomete ke kondo sichui gani nilikuwa sichui kwa nini ebintu ngo ikabere bya change tigato ndihona tena tobaba ororo ande tobaba pole ndo basakwamire ebintu nande ndo basakwarakishana okay turabwatira gabu ndara kwana shek show jina ni ngumu amenda nazi takuwa no chire mwe kwa taka sungumuza amenda okay
Tinde te Fred yakwana mungana yo mwerio na okwana mungana yo mwerio singe chise charagire mrongene na kianda nyuma chise sano ne mucha mbono mambia tereke mrango bire ne sano ne bire mutinyi mutangani 2022 Freddy Beka nga mungana yo mwerio gaiga na Priska beka mungana yo mwerio egere tukore ritko nje no lingo ikanyomba saa 2 by the style inarete na my partner nenga na understand the junje ne banga na keronde na ranje jinsangu kanyomba saa 2 of course gari ega singo shega saa 10 saa 11 krea late na itera singo etera na chesa jiye mchiane na nyukiane kirende konyo na acha nyomba lende saa 2 usa saa 1:30 kaya vile mapema saa 1:30 nikite mapema ono njena botuna raine igo eide kera turi nere gose tutari nere tro chintamenya tiamo buya igo kikazi kero montana te tauni ya kifyaka lakini akiori kere weekend ngomera na tore ono njena bo monaleti igo gento kera kinta monaleti no gwesiria mbao lakini kimonaleti nje jinza jinga ngo kanyomba ngonganda liare ompanga unkaribisha nyomba buya nanyore sibetiare smart of course na bwato mwana no is 1 year na yoro mwana nero maybe urale so mwana utarara bono actually nje tindi korra gosenga go complain yale na banga understand tigo na ande na to understand ni tigo nero taliwe kanyomba leite gartore nere right my dear Priska karwanga mungana nayo mwerio so tari tukore ritko mbuya mono linda si tinga kiji nande nonye network yanye kusarika ile goda assistance ko taya wala baba mito aba murana abaswati yes ngaki yabona ingatali eri ya kali ya bibo dibaite ngaki yabona nenko onye kora senyo kabo moremere asi partner yawo kabo moremere se partner yawo kabo mopole toteme gusomana nande toteme o tuba yani tube tutangani okwabirana ekero twagoseranire na asense me ya buri nero linde mwango kwanira bono rero cheji Beyonce egento kinga bone egento kingeri nege kongu nande ngerige kongu wetera ntobose kwarakishana Oma tuise kwarakisha omonto omuno natebete igoronyo omokungu okoriga sikurumambia orosire orwase okorwaerire onye toroseti oche komwara kwisa gose komobetereri ogoteri roseti naye notagete mokoigwana igo bono abo nongocha nateba ng'a onye omonto agoteberia orosire ere na omonto omonene sio mtoto huwezi kumlazimisha huwezi kumchukulia hasira remereri naye na omonto omonene ase eng'encho rika riri neriago goeterire permanent tari gento kwagora ogoteba ng'a igo narire hapana hiyo ni makaa yako umenunua hata usipowasha leo utawasha kesho hasta hiyo liko gochiera igo yani tobabaremereria ase chinyomba ndobose ko babango ng'abono kwabire kumire esire ikuini etaoni watena tigagende ase oria ogonkarangira ching'eni chingiya mochiere narafakari oyo tigagende ching'eni chiria ogokarangira chingiya kero rituko chire na chinyanya omonto narokero kende okogaramia ebinto biri aye gwacha kwanyora ebire ebiya expecting ebinto ebi nabo bigocha igo naende oyo oseri gwakeng'era aro omobe gwetani oria orochenchera oria oranyora akare omobe oria oranyore oria agocha aba omobe gwetani oyo oroche ng'a nomobe nyomba igo egento kwaranyorire egetang'ani naende buna amanyete omokungu kwaretire omotang'ani naba omotino
olemerari oine nyasaa koire oyo kabero moja wala utashinda ukirikret kwa nini mbona sikuvumilia yule muntu kwara nyoriro mutanganire merapi hore mabwa yabwate nandi watema kumufunika kiagira nere binadamu. Okay. Sawa, asante. Niliwacha 8 hours, tabiri 2 hours 30 minutes. So, kwa wote mapema tungeshinda hapa mpaka onari ngeke mitambo ya wewe. Alright, asante sana. Tigalende tutabenga neli tuko rero na nitumira nero mwana goba. Asanse mweri apatanisho tupatanisha abantu. Patanisho nekalande. Abantu bale singo bateka basingo. Alright, asante sana. Asikira muntu kama mmetutazama tangia tulipoanza mchana wetu wa siku hii leo, tunashukuru sana and I hope kwamba mmekuwa noma tena safi sana. Wakati huu umefika wakati wa kuanza kupumzika, na nashukuru sana kwa kila mmoja kuweza kuhudhuria na kuweza kushiriki kwenye mchana wetu wa siku hii leo. Kwa sasa inanibidi niweze kuondoka katika mchana wetu wa siku hii leo kwa sababu ya muda ushaenda, muda ushasonga mbele, umetupatia kizogo. Kwa sasa inabidi niweze kuondoka katika studio zetu hivi sasa. Hivi sasa ni dakika zimebaki ni iweze kwa mwendo wa saa 7 alfajiri tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mimi hapa naitwa Nyapito Dennis, ukipenda kuniita Kukurikuntu. Itakuwa tunaitika tu, haitakuwa tu noma, haitakuwa mbaya. Kwa sasa waje niseme tu kila raheli, usiku mwema, usiku mwanana. Wengine watakia asubuhi njema, wengine watakia wenye mko kazi, tukia mfanye kazi kwa Mungu na kibali na neema chake Mwenyezi Mungu. Wakati huu yamba watu waweza kujifundisha na wale mama sema kwamba mtaenda kujifanya nini? Kuyafuatilia kwanza kuhakikisha kwamba ndoa zenyu zinastahimili na kusimama kistadi. So muhakikishe kwamba unafuata yale maneno yale mazuri ya kuweza kuchenga ama kujenga ndoa yako. Uhakikishe kwamba unaishi katika ndoa yenye iko na amani na ndoa ambayo inaheshimika. So ujue kwamba ile tu kile kitu ambacho unachokifanya katika ndoa yako na katika mke wako ama mume wako, ile kitu kinahitaji tu muelewano, ama kinahitaji kuweza kuelewana na mpenzi wako, kwa sababu hawezi ukajua kwamba yale kile kitu ambacho unachopitia, na ufahamu kwamba unaweza kuelewa kabisa kwamba mpenzi wako ambao unayempenda kile ambacho anahitaji ama kile ambacho anakipenda na kile ambacho hakipendi, hakikisha zote kwa pamoja. Lakini kwa sasa yale ambayo tumeweza kujifundisha yamekuwa ya muhimu zaidi na yamekuwa ya manufaa kabisa katika jamii yetu na katika maisha yetu. Kwa sasa tuendeleze kuondoka, tupatane tena katika mwendo katika siku hii ya leo kuanzia mwendo wa saa 4 baada ya kumalizana na baba Isaac Leonard katika mshaneni wa na Kristo. Lakini kwa sasa tupatana leo jioni tukizungumzia kuhusu nini patanisho. Leo kama uko single, endelea kupoki mapema, endelea peana qualification zako, unahitaji mtu aina gani ili 2022 crusher wako, una crusher nani? Hata kama kuna mtu una crusher umeshindwa kumwambia, utatuambia sisi tutakusaidia kuhakikisha kwamba umefikia huyo mtu. Lakini kwa sasa tutakia kila raheri, usiku mwanana na asubuhi njema na siku njema. Wacha tunishukuru Mwenyezi Mungu, niombe tukaze kuondoka. Mtakatifu, tunashukuru jina lako. Tangia tulipoanza masaa mawili yaliyopita, umekuwa pamoja na sisi, umesimama pamoja na sisi. Umetuelimisha, umetushika mkono Mungu wetu. Tunapojifundisha tumejielimisha mengi kutoka kwako. Lakini kwa wakati huu tunapoenda Mungu wetu kupumzika, tutachi kibali na neema kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Baba, tushike mkono na tuweze kutulinda. Usiku huu tunapoenda kupumzika, tunaombea wale ambao wanaenda kulala na wengine ambao sasa ni mchana wanafanya kazi. Tunaombea baraka na fadhili kutoka kwako. Sasa umedio milele, upewe sifa milele, kwa maana wewe Mungu uishie milele na umetukuka milele. Pokea sifa zako kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Shalom, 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 shalom. Wote tupatane kuanzia mwendo wa jioni leo, mwendo wa saa 4 kamili. Tutakwenda kujadili kuhusu pata mchumba. Pata mchumba leo. Kama uko single, uko ready to mingle, endelea kupoke.
ni kuanzia mwendo wa saa ngapi? Saa 4 kamili ya jioni, by the way, baada ya kumalizana na Papa Leonard Isaac leo Alhamisi. So usikose leo jioni upate mchumba uweze kumingle. Kama uko single, hakikisha kwamba kama kuna mtu na crashia mahali, usiogopi, wewe njoo hapo tupatie platform yetu tufikie huyo mtu. Tutakuhakikishia kwamba tunamfikia kwa njia moja au nyingine, tuhakikishe kwamba imeenda tu hivi. Kama unapenda tufanye loyalty test papa hapa, wewe kuja, sisi ndio tunapiga simu, we confirm, we tell you papa hapa kwenye line. Lakini kwa sasa bye bye, shalom, we shall meet again, tutapatana tena mwendo wa asubuhi. Bye bye.